aliyefikia hatua ya kukata tamaa, shetani huwahi kushambulia moyo wake kwa kuondoa kitu kinaitwa roho ya ibada. Mtu aliyefikia hatua amekata tamaa, shetani huwahi kushambulia moyo na kuondoa kitu kinaitwa roho ya ibada. Niwewe kufundisha roho 7 hapa. Shetani akipiga kitu kinaitwa roho ya ibada, unaweza kuona lala hata usemi asante Yesu, hata ile ya kuigiza. Unaweza kufikia hatua Biblia kuisoma unaona kama ni mzigo. Kwenda kanisani unaona kama unateseka. Roho ya ibada imeondolewa. Kwa shetani anachohangaika, anaondoa ile kiu ya ibada. Na akiondoa roho ya ibada, kinachofanya ni ndio kujificha chumbani, kujifungia chumbani, unabaki unalia. Hauna nguvu ya kuomba tena. Hauna nguvu ya kusoma neno tena. Hauna nguvu ya kutamani kwenda kanisani tena. Kwa nini? Shetani amepiga roho ya ibada. Lakini nyuma kulikuwa na uwezo wa kuomba, ulikuwa na uwezo wa kuingia chumbani ukaomba, lakini kuna hali ile ikapita ikaondoa kabisa kiu ya ibada. Haipo. Huwezi kuomba, huwezi kusoma Biblia, hata ibada unaweza ukashinda kuwaya au usije kabisa, na ukija ni ile kujilazimisha. Sikiliza. Kwa hiyo akishaondoa roho ya ibada, manake anakuwa mtoro wa ibada, maana si roho ya ibada haipo. Anakuwa mtoro wa ibada. Anaacha huduma, wakati mwingine anaacha huduma. Ukimuuliza sema anapita kwenye hali ngumu sana. Tarudi tu ikishavuka. Anaacha huduma. Kukata tamaa, omba isikukute. Ikikukuta ni mbaya sana. Kwa hiyo mtu akishafikia hiyo roho ibada ikiondoka, anaacha huduma. Anakosa nguvu ya kuomba. Hadi matokeo ya shetani kupiga roho ya ibada. Maana nini kitakachotokea? Mtu anakuwa mtoro wa ibada, anaacha huduma, anakosa nguvu ya kuomba, anashindwa kusoma neno la Mungu. Anashindwa kusoma neno la Mungu. Kwa nini? Roho ibada haipo. Kwa hiyo haya ni madhara au ni matokeo ikisha shambuliwa roho ya ibada, watu wanakosa kusoma neno la Mungu. Wanashindwa, kiu ya ibada inaondoka, kiu ya kusoma neno inaondoka, kiu ya kuomba inaondoka. Kwa shetani akishambulia eneo la ibada, kinachobaki ni nini? Ni kuacha wokovu. Kwa roho ya ibada ikishambuliwa, kinachobaki ni mtu kuacha wokovu. Wana wa Israeli wakasema, jamani, turudi Misri. Hatuhitaji kwenda nchi ya ahadi. Turudi tuwe watumwa. Maana mtu aliyeacha wokovu anakuwa mtumwa wa shetani, amerudi dhambi. Nenda kujikabidhisha mwenyewe kabisa kwamba mimi kwa akili zangu timamu nimeamua kabisa nirudi kwako shetani. Unimiliki niwe mtumwa wako. Madhara namba 4. Kushawishi wengine kuacha wokovu. Mtu aliyekata tamaa akishakumbwa na hii hali, huwa ana hali ya kushawishi wengine wawe kama yeye. Huwa ni ile kusema sifi peke yangu. Anataka afe na wengine. Kwa nini? Kuna namna fulani amekata tamaa, anataka aende na wengine, apate watu wa kumsupport, na ili ampate mtu wa kuambatana naye, lazima ile sumu iliyoko kwake aihamishie kwa yule mtu mwingine. Aidha ni sumu ya kutengeneza mambo yasiyokuwa na maana ili tu apate mtu wa kumsupport. Kwamba hapa hatupaelewi. Jamaa wakaambiana ili wapate support ya kuanza safari ya kwenda utumwani Misri.